Mara nyingine tena, the best quality magic movie wanakuletea. Bosi, wewe sio rafiki yake bosi wewe. Ni maana kumbe bosi unjui. Baba. Filamu bomba na yenye wingi wa maswali Tanzania. Bwana kataa wewe una mtibali kalala jamani. Atala vipi bwana? Mimi si ni mke. Hata kama ni mke lakini sio kigezo cha kuniuliza kila kitu. Bwana kina sisi. Huu ni Jackie na huu ni Lily boss. Unazungumza nini wewe kina sisi? Mimi na wewe mapenzi hakuna tena. Siri ya majini 1 and 2 inapatikana katika maduka yote ya kanda nchini. Namjo. Isa. Unaelewa kitu gani bwana? Unafasha tunakii. Sisi tunakii zetu mama bwana. Inapatikana katika DVD, VCD na VHS. Wewe unaona raha sana mimi kila siku kulala peke yangu. Jipatie nakala yako.